Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hakuisema kinyonge kwamba hana nguvu, anakaribia kufa. Na ile sauti kuu ilimaanisha kwamba anapoiaga dunia hii ameitimiza kikamilifu kazi aliyotumwa na Baba yake. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kumwambia Baba yake, na iweka roho yangu mikononi mwako. Bwana Yesu aliutoa uhai wake kwa hiari yake mwenyewe, kama alivyokuwa amewaambia wanafunzi wake katika Injili ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 17 mpaka ya 18, kwamba ninautoa uhai wangu mwenyewe na nitautoa tena mwenyewe. Kwa sababu nina uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa tena. Na neno hilo lina mafundisho mengi. Na amelisema baada ya kusema ya kwamba imekwisha. Kwa hivi katika kusema kwake kule ni kwamba anaonyesha tena kwamba anakwenda kwa Baba yake, anajiunga tena na Baba yake, reunion with his father. Anakwenda anamtumikia Baba yake. Lakini sasa wewe na mimi tunayafanya mapenzi ya Baba. Tunayafanya mapenzi ya Baba mpaka tuwe na uthubutu dakika za mwisho za maisha yetu hapa duniani kusema, Baba, naiweka roho yangu. Baba, ninarudi kwako. Baba, nipokee. Wengine kabisa ni aibu. Ukiwa karibu na mtu anayekata roho, kaa tayari kusikiliza maneno yake. Mwingine badala ya kumuita mkewe anaita mchepuo. Mke wake ni Elizabeth, yeye anaita Regina. Regina, mimi nakufa. Regina, kaa salama. Sio hivyo bwana.